wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebuna mambo vitinda wa soka. Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi time ndio hii hapa. Sasa nikufundisha kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, cha kufanya, make sure unabonyeza neno mbali kwa chini ya video hii inasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utamenya ili kujikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati letu la kimichezo na burudani, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, bila kusahau, kwa sasa tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, na zimebaki siku tano tu dirisha hili lifungwe, na Dar es Salaam Young Africans wao waliahidi kwamba dirisha dogo hili la usajili wanakwenda kufanya usajili wa wachezaji watatu, na mpaka sasa wameweza kumtambulisha mmoja ya mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Simba Sport Club, akielekea pale nchini Misri katika klabu ya Al Ahly. Hapa namzungumzia Luis Jose Mixon. Lakini pia bila kusahau, hivi karibuni waliweza kumtambulisha mmoja ya mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Azam FC. Hapa namzungumzia Mudasiri Yaya, na hawa ndio wachezaji ambao mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans wameweza kuwatangaza siku ya leo majira ya saa 10. Injinia Alice ameweza kuweka wazi kabisa kwamba amemalizana na Luis Jose Mixon. Mimi naweza nikasema hili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana, kwa kuwa Luis ni mmoja ya mchezaji ambaye ana uredi mkubwa sana sana, na hapa amebaki mchezaji mmoja, mimi na wewe atufahamu. Lakini pia nikikupa za ndani kabisa, unaambiwa Dar es Salaam Young Africans wamemalizana na mmoja ya mchezaji kutokea pale nchini Zambia ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Power Dynamo. Hapa namzungumzia Kennedy Musonde. Bwana, unaambiwa Dar es Salaam Young Africans tayari wameshamalizana naye kwa asilimia 100. Bwana, mimi nikukumbushe tu usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV.